Unaposikia jina la Joketi Mwegelo, akilini vinakuja vitu tofauti tofauti kwa kila anayemfahamu. Joketi Mwegelo amezaliwa tarehe 20 March 1987. Ni mwigizaji wa filamu, mjasiriamali na mwanasiasa kutoka nchini Tanzania. Mwezi Julai 2018 aliteuliwa na Rais John Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Yupo anayemfahamu kama mrembo aliyeshika nafasi ya pili katika mashindano ya urembo ya Miss Tanzania mwaka 2006. Lakini mwingine atasema ni yule dada aliyemuona kwenye filamu za Kiswahili kutokea Tanzania. Bado yupo atayesema yule mwenye kampuni ya Kidoti au aliyekuwa na mahusiano na Alikiba. Yuko yule akisema ni yule aliyekuwa anatangaza kwenye vipindi vya television kama vile The One Show ya TV1 na Top 10 Most ya Channel O. Ni kweli Joketi Mwegelo ni mkuu wa wilaya pekee mwenye majina ama vyeo mbalimbali nchini Tanzania. Kwa ufupi tu ni mkurugenzi wa kampuni ya Kidoti, mwanamitindo, mfanyabiashara, mshereheshaji, mwigizaji, mwimbaji, mtangazaji wa television. Baadhi wamekuwa wakitilia shaka uwezo wake wa kuhudumu katika wadhifa huo, lakini mwenyewe anasema hilo halimnyimi usingizi. Joketi Mwegelo ni Mtanzania, alizaliwa Marekani, mahali ambapo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi, lakini amesoma elimu ya msingi, sekondari na chuo kikuu Tanzania. Waswahili husema nyota njema huonekana asubuhi. Alikuwa kiongozi tangu sekondari. Akiwa katika shule ya Loyola, Dar es Salaam, Joketi Mwegelo alipata nafasi ya uongozi na kuwa dada mkuu wa shule. Alipotoka shule, akajiingiza katika masuala ya urembo. Safari yake ya urembo ndiyo iliyozaa fursa mbalimbali katika uigizaji na kupelekea kupata tuzo ya mwigizaji bora kupitia filamu ya Chumo kwenye Zanzibar International Film Festival mwaka 2011, ambapo katika mashindano hayo hayo mwaka 2014 alipata tuzo ya mwigizaji bora wa kike katika filamu ya Kiswahili kupitia filamu ya Mikono Salama. Mbali na uigizaji, mwaka 2012, Joketi Mwegelo alifungua kampuni yake ya Kidoti Loving ambayo ina deal na bidhaa mbalimbali za urembo na hasa nywele. Kampuni yake ilifanya vizuri sana na kuanza kuzalisha bidhaa zingine kama mabegi ya shule na ndala. Mafanikio hayo yalipelekea mwaka 2017 Joketi kupata tuzo ya malikia wa nguvu katika kipengele cha ubunifu wa biashara, na mwaka huo huo alitajwa kuwania tuzo ya mjasiriamali wa mwaka katika tuzo za African Youth Award. Joketi ana shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa na falsafa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na ameingia katika siasa kupitia chama tawala akiwa mmoja wa vijana wa UVCCM. Baadaye alipata fursa ya kuwa kaimu katibu wa uhamasishaji wa umoja wa vijana na chama cha mapinduzi UVCCM. Joketi pia alikuwa miongoni mwa wanachama 450 wa CCM waliojitokeza kuchukua fomu za kuwania ubunge wa bunge la Afrika Mashariki. Pamoja na kuchukua fomu, Joketi hakufanikiwa kupata fursa hiyo. Mwaka 2018 hakuanza vizuri sana katika shughuli zake za kisiasa, kwani aliondolewa katika wadhifa wa kuwa kaimu katibu wa uhamasishaji wa umoja wa vijana wa CCM wa chama cha mapinduzi UVCCM, na hii ni baada ya kuwapo kwa mzozo juu ya wadhifa huo tangu alipopata fursa hiyo. Kama binti wa kike alikutana na vikwazo mbalimbali ikiwemo kukataliwa katika harakati za kisiasa. Anasema watu wa kike wasikubali kuyumba, wajue kuna changamoto nyingi hasa ukiwa mtoto wa kike. Joketi ameonekana kujikita sana na masuala ya kutetea na kuhamasisha wanawake.
Hiyo ilikuwa historia fupi ya maisha mkuu wa wilaya Joketi Mwegelo. Na kusii tu uendelee kusubscribe kina kushare YouTube channel yetu. Langu jina ni Fats na Suleiman, mpaka wakati mwingine, kwa heri.